kazi ya kwake Abidani, sauti ya Mason Selector imehusishwa mwandani. Ngoma inaitwa NYAMA nyama. Unajua nyama ukisikiliza unakuwa unahisi zile ambazo zinapatikana buchani, ama unakuwa unawaza hizi nyama zimezungumzwa huko ndani, au nyama za sambusa, au nyama gani, nyama ambayo tunakula nyumbani, ama ni nyama ipi ambayo imezungumzwa huko ndani. Majibu yako hapa unakwenda kuyasikiliza kupitia speaker ya radio yako 102.9 Swahili FM. Hizi ni time ambazo unapokea taarifa za kiburudani ambazo tunakuwa nazo kupitia speaker ya radio yako. Abidani bwana ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa, lakini kubwa ambalo mimi nilipata nafasi ya kutaka kufahamu, kwa sababu tunaona listi ya wasanii maproducer wengi sasa hivi wanakimbilia sana kwenye kufanya kazi. Utakumbuka moja kati ya watu pia ambao wanafanya poa nao kwenye tasnia ya muziki, lakini pia anafanya mambo ya utayarishaji wa muziki, anaitwa Fraga. Lakini nyumbani pia kuna watu kama hawa. Kuna jamaa anaitwa Masi wa Caribbean. Huyu jamaa anafanya poa sana kwenye muziki, lakini ni mshikaji pia ambaye anaimba pia na anatayarisha muziki. Na kuna mshikaji mmoja anaitwa Kaisal, na ana studio yake inaitwa Kaisal Music. Huyu jamaa bwana naye anaimba, lakini anatengeneza beat. Mimi nikataka kujua sasa kwa nini watu wanakuwa wanafanya hivi? Yaani unatamani kwenda upande wa pili ambao huko. Hebu tumsikilize Abidani huyu hapa kwenye speaker ya radio yako 102.9 Swahili FM. Labda ukuwa kusikiliza au kabla au kuwa mtayarishaji, lazima uwe mwimbaji. Lazima uimbe kwanza, then ndio uwe producer. Wewe ukawa producer kabla hujaanza kuimba. Hiyo kila producer anayo system. Lakini kutokana hapa nyumbani wameshazoea kwamba watayarishaji au kazi yao ni kufanya biti tu kwa wasanii basi. Lakini ni kawaida ilivyo katika zetu kuuza, lazima aimbe aje kuwa kitu. Kwa upande wangu mimi, nimefanya mziki au nimeanza kuimba kwa sababu taimu ambayo niliita deti ishafika. Kwa hiyo kutokana sikuonekana muda mrefu katika uwanja huu wa kuimba, maswali kama lazima yaje. Lakini tageti yangu ishafikiwa na kuachia kazi, kwa nimeachia kama hiki. Okay. Kwa maana ya kwamba kila producer ambaye utakutana naye, basi uko mwanzo, yani vile ambavyo alianza, basi alikuwaga msanii. Kweli? Mimi sijui, ila majibu ya Abidani nimesikia amesema hivyo kwamba kila ambaye anakuwa producer, kwa maana ya mtayarishaji wa muziki, basi lazima, yani hiyo ni lazima, awe anaimba. Kweli? Tuandikia kwenye 0772-102-900. Wewe ushakutana na vitu kama hivyo? Maproducer wangapi ambao unawafahamu wewe wanaimba muziki na wanafanya utayarishaji wa muziki? Lakini pia kama wewe ni producer sasa hivi unaisikilizia, hebu tuambie kwamba wewe unaonaje na iko hivyo kweli alivyosema Abidani ama nini. Lakini pia pande mwingine, Abidani kazungumzia kuhusiana maana halisi ya neno nyama kwenye ngoma humo imetumikaje. Mimi nilimwambia kwa mwanzo ambavyo nimesikia nyama, nikahisi huenda sasa hizi nyama ambazo zinauzwa buchani wewe umezizungumzia in deep, upatikanaji wake ama jinsi ambavyo zinaandaliwa na nini, ama humo ndani nyinyi mmezungumzia nyama, hiyo nyama ya aina gani? Muziki wetu kuna aina tofauti ya magrupu ya staili, kuna aina ya magrupu ya fanya, ila kikubwa ni kuzunguke sana muziki ambao tumefanya au mada ambayo tumezungumzia. Mara nyingi inahusu na vijana na wale watu wazima ambao pia nao wanapenda kama hii. Lakini picha yenyewe inajieleza na nyimbo yenyewe pia ndani inajieleza kwamba nyama ni kitu gani, lakini kwa sisi tumemaanisha ni watoto wa kike wanapewa majina mengi unajua. Hebu tuandikie wewe unafahamu majina mangapi ya watoto wa kike? 0772-102-900. Kurasa zangu za Facebook, Twitter pamoja na Insta natumia Special Mtanzania. Niambie, wewe unafahamu majina mangapi ya watoto wa kike? Maana sasa hivi watoto wa kike kwa Abidani wanaitwa nyama, yani ni manyama. Kuna wengine washakuja na misemo yao, wakasema vile ambavyo wao wanajisikia na vile ambavyo wao wanaona kwamba ikoje na imekaaje kumuita. Sasa sijajua ni mapenzi ndio yanawasukuma watu kufanya hivi, ama ni kitu gani kikubwa ambacho kinawasukuma watu mpaka wanaamua kuwapa majina. Kuta kama ndio hivyo, kweli mpenzi wako anamuita nyama? Kweli? Haya bwana, sawa. Lakini pia kwa upande wa beat ambazo ulilisikiliza kwenye biti ya kwenye ngoma ya nyama umo ndani, lakini pia upande wa mixing
athibitishe mwenyewe mkono umefanywa na nani, kwa sababu umo ndani wamekutana maproducer wawili kwa maana ya Mason pamoja na Abidadi. Huyu jamaa anatoka Square Music au sio, na huyu jamaa pia naye anagonga kinoma. Lakini pia Mason unakumbuka midundo ambayo waga anaifanyaga, anaumizaga kinoma noma pia, lakini ni moja kati ya maproducer ambao wao waliamua kuthubutu kusogeza mziki wa singeli kwenye ramani nyingine kabisa ya Kitanzania. Msikilize Abidadi, huyu hapa. Mixing and mastering, kila kitu nilifanya mimi hapa. Lakini mule ndani ya ngoma ukisikiliza vizuri, Mason yeye ameimba sana. Na maana Mason yeye ametumia sauti yake, na mimi nimetumia uwezo wangu wa kupiga beat na kuingiza chorus na verse moja. Lakini idea ya nyama ilikuja kutokana na chorus. Nilifanya beat mimi mwenyewe nikiwa studio, nikaingiza vocal, lakini nikajikuta tu filamu zangu zinaimba pile nyama nyama. Kwa hiyo nikaona why sio idea, kwa sababu idea inakuja automatic. Kikubwa nilichokifanya nikamtafuta Mason, lengo na makusudio pia ni kuonyesha wale mapenzi upcoming na mapenzi ambao hapo katika game. Lengo ni kuwa na umoja na ushirikiano kwa kitu mapenzi. Okay, kwamba mixing kafanya mwenyewe, mdundo kagusa mwenyewe. Kwa kazi kubwa ambayo alifanya Mason humo ndani ni kuimba. Ndio maana umemsikiliza Mason ameimba sehemu kubwa sana ya nyimbo ya Abidadi. So it's a good, na ngoma ni kali. Kwa upande wangu mimi nimeikubali na nimeielewa. Huyu anasema kukwetu sisi watoto wa kike tunaita madem. Hii sawa. Hivi Abidadi, baada ya nyama kuna kazi nyingine ambayo itatoka ama hii tu umefanya umetest game au inakuwaje? Baada ya nyama kuna kazi nyingi sana kama milioni 10 hivi. Kwa hiyo kampingi ni bomba nzima na uhai. Kanto wangu nitawaletea sound tofauti na mziki ambao niliwishi wasikie kitu ambacho niko nacho ndani ya moyo wangu, weka wazi kwa hiyo. Kikubwa nachohitaji ni support, ili mizigo ambayo nimekifanya mwingine ndani niweze kushare nao. Okay, thanks for your time Abidadi kupiga story nasi. Umesikika washikaji, wamekusikiliza pia kutokea hapa kisiwani, umegundua kwamba we ni moja kati ya watu ambao mna uwezo wa kuimba lakini mna uwezo wa kutengeneza biti. Sawa, kutokea Square Music, asante pia kwa kuzungumza nasi. Najua utakuwa umejifunza kitu we mshikaji ambaye uko hapa. Kama unafanya mambo ya production, inabidi ujiongeze uimbe. Kama hujui kuimba, jifunze uimbe. Lakini pia kama wewe ni msanii na unafanya music au unajua kutengeneza beat, jifunze au sio, ili mwisho wa siku ukiona huko kumebuma, wewe kimbilia kwenye midundo, unaweza katoka humo ndani. Umeona Abidadi yeye kajiongeza, aliona huko kama ana shindwa kufanya poa, akaona kwa nini sistiki kwenye utengenezaji wa biti na ishi kama hizo. Kwa hiyo jamaa katengeneza biti zake, watu wamemsoma na wamemuelewa kutokana na biti. Kwa hiyo sasa hivi kama anafanya anatelezea umomo kwenye we mziki wake au sio bana, kwa maana sasa hivi jina lake lishakuwa kubwa na ishu kama hizo. Kwa hiyo maana kama anaumiza kinoma noma, anasema huku kwetu mademu wanaitwa ngerewe. Ujamaa anaitwa Haji. Oh yes, sawa. Anaitwa ngerewe. Ngerewe, sawa, sawa. Bana, wewe kwenu wanaitwaje? Yaani watoto wa kike. Tumemsikia Mason yeye akasema watoto umemsikia Abidadi akasema kwenye nyimbo amemzungumzia mtoto wa kike na anaitwa nyama. Sasa kwa upande wako wewe, mnawahitaji mtaani kwenu na nini? Kama hizo chapisha kwenye 0772102900. Enkes utakuwa umetisha kina mwanao, anasema dawa na wake wana majina mengi, lakini kwa huku mambo sasa tunawaita mboga. By Abdul Karim wa Fuoni mambo sasa. We! Adwe! Zee. Sasa hiyo mboga manake kuna kitoweo au kuna nini? Mboga gani hiyo msebabu? Wewe sijakuelewa. Sawa, umetisha. Asema Yemen ni same kama good rack pande za chumbuni. Bwana mziki wetu ukweli unakwenda siko. Bwana eti nyama vipi unaifahamu? Weka wazi umegusia nini kama no, weka. Mzee 530 umetisha kinoma. Sema message yako aiza kibali chetu kidogo haiwezi kufika kwa hewa au sio?